What's up my people? Ayopo kufeshi kabisa, okay? Siku ya leo nimetembelea maeneo fulani hivi huku jii ya tatu. Nimemkuta mwanangu fulani ambaye ni fighter yupo location na bonge la director ambaye ni spy mkorofi au sio? Siku ya leo nitapiga story na mwanangu maana kuna kazi yake ambayo amekuja kuishoot leo. Audio ipo out mpaka muda huu. Je, video atafunga nayo mwaka au vipi? Unapocheki mazingira nini wana wapo kwenye sare kali nini nyeupe wamekaa kiunyamwezi leo au sio? Kawaka. Ashali bro. Shebe bebe. Da unyama sana. Unyama. Kati nini? Ah mzima. Mzima kabisa. Kabisa. Goodie goodie. Ah unyama. Tupo kwenye ile mission nini ya kumsubiri mwanetu mwenyewe huyo hapa kawaka. Shwari bro. Shebe bebe. Kama kawaida. Sana nini? Fresh. Harakati. Ah namshukuru fighter boy. Fighter kama fighter. Au sio? Ah leo nimekukuta upo location nini kazi yako umekuja kuishoot au sio? Ndio. Unaenda kwa jina gani bwana? Hapo ni vibe. Vibe. Ndio. Ah fighter umekuwa ni mtu ambaye unakuja na mabadiliko kwenye video tofauti tofauti nini? Leo naona umechoma nywele hizi. Baba kama kawaida unyama mwingi. Unyama ni mwingi sana. Tuanzie hapo hapo kwenye micheni nini? Micheni imekaa mwanangu bei gani? Ah micheni mimi sasa kadanganya ni 35 tu bwana. 35. Ndio. Kwa nini haujavalia miwani nyeusi hapo nini paka umechagua hizo ambazo ni za kibakiba zetu nasema? Sasa unajua kuna vitu ambavyo mtu anavipanga vina mechi na vitu vyake ambavyo anavaa nini vitu kama hivyo. Okay. Unahisi hii video mwanangu itakuwa ni unyamwezi kweli zaidi ya zile video ambazo ulifanya before? Blaza, video za kinyamwezi. Mimi nafanya video za kinyamwezi toka zamani. Yes. Ya ndio. Kwa nini Pibo ina fight na spy wa kuroga wewe? Alafu leo nimekukuta upo na spy wewe ambaye amekuroga. Mashairi blaza. Okay. Ya ndio mashairi. So unajua mtu akiwa anaandaa kitu labda pengine inaweza kukuelekeza hata same flow tu na ukaandika. Yes. Ila sio kwa ubaya sana kama wasema nini. Lakini tukiangalia kiuhalisia kuna exclusive interview ambayo ndugu yetu ambaye ndugu yetu yule Rich Kelo, okay? Aliwahi kunukuu kuwa kushindanishwa na wewe, sawa? Maana nilirudisha ile kauli yako ya before mjini kule jijini Dar es Salaam. Uliwahi kudai hawezi kulinganishwa na special pamoja na Rich Kelo. Rich Kelo pale akawa amejibu kuwa kazi yenyewe ndio itawatambulisha. Je, unaamini kupitia kazi yako hiyo unaweza kumkunja jamaa? Blaza ana kazi ngapi? Ana kazi ngapi ambazo zimehiti? Mimi na kazi ngapi ambazo zimehiti? Achana na mimi blaza. labda una lipi la kuambia wale watazamaji ambao walikuwa wanaamini kuwa kile ulichokiimba kwenye kazi ya vibe sawa? Zaidi sana lile shahiri ambalo ulimtaja spy na kaka yako ambaye ni P-boy wamekuroga. Kuna wana ambao walichukulia serious. Una lipi la kuambia ili kuwaaminisha sawa? Ili kuwaaminisha ile kazi haipo serious au yale maneno hayapo serious. Waaminishe watazamaji wa Lobo Vibe TV jambo lote. So mimi naweza nikasema kwanza kwa upande wangu maana nimekiongea peke yangu. Yes. Walikuwa wanasikiliza wimbo. Nimeongea safari kama faida live. Okay. Wasikilize. Ile pale ilikuja kama shairi bro. Nilikuwa nikiandika nyimbo. Maneno akaja nikaa nimeandika na ile yani kwa kwanza kuona wachawi mimi nikisha leo. Yes. Striker na spy jana niliongea. Nitaka kubrand kama kazi zao nini? Sajua leo blaza wangu blaza. Okay. Nikiwataja kwenye nyimbo zangu, pengine labda inaweza kawasukuma kidogo japo kwamba sina brand kubwa. Yes. Inaweza kawaskoti kidogo mbele. Nikaona tu niandike vile. Labda pengine nikiandika mtu mwingine amisi mfano. Yes. Kama anaandika tu striker na spy. Mwanangu. Okay. Savia nilimwandika pale kitu kama hivyo. Hivi hauwezi kutumia, hauwezi kufanya kazi bila kulewa. Kulewa? Blaza mimi kulewa nalewa kwa vipindi, so kulewa kama unavyofikiria. Okay. Eh, maana kuna shairi lako ambalo lidai pale ukilewaga nini unajikuta bouncer fulani unajikuta mkubwa sana. Nikishalewaga mimi najikuta bouncer. So hiyo ile issue ya maandishi yako ipo serious hadi kwenye real life au vipi? Hamna. Okay. Ile pale niandika kwa sababu kuna video ambavyo vinaweza vikaandikwa na mtu mwingine akivisikia anasema kwamba chapa labda pengine kinanifaa mimi. Yes. Kwa tunaandika nyimbo kwa kushare idea la mtu mwingine. Yaani akili za mtu mwingine, hisia za mtu mwingine kuziteka. Japo kwamba mimi sikifanyi. Naweza nikaandika mtu mwingine akasema hicho kitu mimi nakifanyaga, mbona dogo ameimba vizuri. Okay. Yes. Labda kwenye issue ya uandaaji wa video sawa? Maana naelewa kuwa director anapokuletea take mezani pale amekwambia bwana hii kazi yako tutaifanya 1-2-3 hivi na hivi na hivi. Msanii huaga na mahoni yake sawa? Mimi video naona hapa iwe hivi. Vipi kuhusiana na hii take ya misalaba ambayo yuko hapa madensa nini wamevalia kanzu nyeupe hizo? Ni idea yako, idea ya director? Na kwenye hii kazi video mwanzo paka mwisho sawa? Kuna take yoyote ile ambayo director alikupangia afu ukaipangua kaweka kwako? Ya hii hapa ni idea ya director. Mimi sikutia hii idea kwamba tufanye nani mambo ya misalaba ni hamna. Okay. Ila spy akasema mama dogo kuna idea ambayo mimi nimeidesign tufanye hivi tutie misalaba ni vitu kama hivyo. Yes. Ila kuna idea mimi nilikuwa na design tuzifanye huko before, yani tulishamaliza. Yes. Tulishamaliza.
Okay. Tunakuja mwanzo za spy. Ila kuna idea mozo alikuwa amezipanga yeye. Nikaa nimezi cancel. Nikasema hizi hapo fresh. Yaani hizi hapo zipo fresh. Hazipo fresh as yani haziendani na nyimbo. Yes. Yeah, vitu kama hivyo. Ah, wanataka kutuambia sasa hivi fighter yupo single au yupo kwenye mahusiano? Fighter yupo kwenye mahusiano. Yupo kwenye mahusiano. Yeah, ndio. Mejeta endwa nani? Kostazia. E bwana, huyu mwanangu waga ni mtu mwenye vibe zake fulani, na leo ametuletea kazi ya vibe, okay? Hii kazi inatoka tarehe ngapi? Tunafunga nayo mwaka au tunaanza nayo mwaka video? Hii hapa tunafunga nayo mwaka. Okay. Yaani kizani Saturday. Aba, Saturday najua video itakuwa ipo out. Itakuwa ipo out. Yaani mwaka mpya tunasherehekea na ngoma. Okay. Yeah. Labda na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV? Niwaambie watazamaji wa Alobo Vibe kwamba Saturday ngoma inakuja. Fighter kama fighter, ila audio ipo out. Yes. Tusubiri video. Mm-hmm. Fighter kama fighter analeta kitu. Yes. Zidini, yani mzidi kunifuatilia. Okay. Eh. Asante sana. Asante sana watazamaji wa King nani? Wa Alobo Vibe TV. Alobo Vibe TV. Wanifuatilie na wafuatilie TV yetu. Bwana, bado tunaendelea ku vibe, okay? In TV yetu pendwa sana tunasema vibeika na Alobo Vibe TV. Huyu ni mwanangu hapa, kuna kazi yake ataenda kuiachia hivi punde, na kama unapata kuangalia mazingira nini, watu wanaendelea kushine. Mimi sinichukulia sana muda, maana director ashazingua kule, au sio?